kutosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndio dira yetu. Bonde la Pangani kama ilivyo mabonde mengine, hizi ni taasisi ambazo zinataka kuhakikishia wenzetu wanaotumia maji kwa shughuli mbalimbali za kilimo, za maji ya kunywa, za ufugaji, shughuli zote zinazotumia maji zinapata maji kwa ubora unaokubalika. Miradi mikubwa ya maji inatekelezwa kwa kasi. Pongezi kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Ile eneo ili ni chemchem ya Njoro, lakini hapa inaitwa chanzo cha maji cha Njoro ya Dobi. Hiki chanzo kipo katika kata ya Miembeni hapa almashauri ya manispaa ya Moshi. Na hapa kama unavyoona hapa tumeweka uhifadhi kwa maana ya eneo la mita 60 kutoka kwenye ukingo wa mto ambao wa chemchem hapa mtoni hapa. Kwa hiyo kama unavyoona kuna mabango, na mwaka huu tumefanya jitihada tukapanda miti zaidi ya 1000 katika ile eneo. Na kuna mabango na kuna alama za mipaka beacon. Hii ni mojawapo ya beacon ambayo imesimikwa katika eneo la hii chanzo cha Njoro ya Dobi, ambayo inaonyesha kwamba kutoka kwenye ukingo wa mto mto Njoro hadi hapa ni mita 60. Kwa hiyo ndani ya mita 60 lengo kubwa tunaweka hivi ili kumtadarisha mwananchi au mtu yote ambaye anataka kutumia, anataka kufanya shughuli zote za kibinadamu ndani ya ile eneo, ajue kwamba eneo la hifadhi ya chanzo mipaka yake ni ndani ya mita 60. Kwa hiyo beacon imewekwa na bodi ya maji bonde la Pangani kwa kushirikiana na wadau. Kwa hiyo kabla kuweka hii beacon lazima tuhakikishe kwamba ile eneo halina mgogoro, na wananchi tumewapa elimu, wameelewa, kwa sababu wao ndio walinzi wa kwanza, ili hata wasiyeje wakaondoa hiyo beacon au wakafanya uharibifu. Kwa hiyo tumeweka hii beacon kuonyesha mipaka ya mita 60. Kwa hiyo ni juhudi ambayo bodi ya maji bonde la Pangani inajitahidi kufanya katika vyanzo vyake vyote ndani ya eneo la bonde. Na hapa pia unaona hawa vijana wanaojihusisha na bustani, yani ya miche. Walileta nani ombi maalum ofisini bodi ya maji bonde la Pangani ili tuweze kuwaruhusu waweze kutengeneza, yani kuilinda ili eneo, huku wanajiendeleza na shughuli zao za kutengeneza miche. Kwa hiyo tuliwaruhusu, lakini tuliwapa jukumu moja kwamba wahakikishe wao ndio watakuwa wanahifadhi ile eneo. Mtu yote akitaka kuingilia ile eneo kwa ajili ya kufanya uharibifu wote, basi wao ndio wawe kama walinzi. Niko kwenye ofisi ambayo tumekabidhiwa na bonde la Pangani kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Kama mnavyoona kuna chanzo cha maji kiko ndani hapo, na kuna miti kama hivi mnavyoona, ni kwa ajili ya mazingira, na tunaotesha miti mingi sana na tunashirikiana nao kwa pamoja, na wametupa mwongozo mzuri, na changamoto ambazo tunakutana nazo wamejitahidi kutuelimisha. Ndio maana unavyoona hapa hawa vijana ambao tumewaruhusu, hichi kikundi tumewapa ruhusa maalum, kwa sababu tunajua shughuli ambazo wanafanya sio shughuli ambayo inaweza kaleta madhara kwenye ile eneo la chanzo cha maji. Lakini ukikuta eneo kwenye chanzo cha maji kuna shughuli zinafanyika, basi ujue kwamba hao wanafanya kinyume na utaratibu ambapo inatakiwa wachukulie hatua za kisheria. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu ili watu wasiendelee kufanya uharibifu kwenye hivyo vyanzo vya maji. Natoa shukurani za dhati kwa bonde la Pangani kwa kushikana na sisi na Mheshimiwa Rais kupambana na swala la mazingira. Lengo kubwa ni kuonyesha watu kwamba shughuli zote za kibinadamu kulingana na kifungu kama inavyoonekana hapa kwamba eneo hili ni chanzo cha maji, linatakiwa kuhifadhiwa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 mwaka 2009 na kifungu cha 34 ambacho kinaelekeza kuwa hairuhusiwi kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60. Kwa hiyo tunapoweka hii bango na beacon ni kuonyesha kwamba mipaka ya mita 60 inaishia wapi eneo la hifadhi chanzo cha maji. Tutazidi kupambana na tutazidi kuwa nao bega kwa bega, na tunawaomba wasituache, washirikiane na sisi ili tutunze vyanzo vya maji. Kama mnavyoona hizi jumuiya tunaziunda, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hii rasilimali za maji, vyanzo vya maji vinatunzwa, vinalindwa na vinatumika kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Kwa hiyo tunakuwa na mchakato wa kuunda jumuiya, tunaitisha mikutano ya hadhara kwenye vijiji, tunatoa elimu, alafu wanachagua wawakilishi. Hao wawakilishi wanatokana na makundi mbalimbali ya matumizi ya maji. Kuna wawakilishi wanatokea kwenye makundi ya maji ya kunywa,
wengine wanatokea katika makundi ya umwagiliaji kwa maana ya mifereji, wengine vikundi vya mazingira, wengine kama kuna wafugaji. Lengo kubwa ni kwamba natakiwa watoe elimu zaidi kwa niaba ya bonde la Pangani, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kila sehemu. Wao ndio wapo katika hayo maeneo, wanajua changamoto ambazo zinawakabili. Kwa hiyo wao ni rahisi kila siku kukutana na wale waharibifu au wale watu ambao wanatumia hivyo vyanzo vya maji. Kwa hiyo lengo kubwa ni wao waweze kutoa elimu, kama kuna changamoto yoyote ambao wao hawezi kutatua katika ngazi ya chini, basi wanatushirikisha sisi. Katika jumuiya yetu sisi tunahamasisha, kama mimi nimechaguliwa kwa jinsia, mimi ni mwanamke, kuhamasisha wanawake kuhusiana na vyanzo vya maji na utunzaji wa maji. Kwa hiyo katika jumuiya, kila jumuiya ambayo tunaunda lazima tutathamini uwepo wa jinsia ya kike katika jumuiya za watumia maji, kwa sababu wamama wengi wanahangaika upatikanaji wa matumizi ya maji. Kwa hiyo wanapokuepo hii jinsia ya kike, basi wao ni rahisi kwenda hata kwenye vyanzo vile ambavyo vinatumika na wamama peke yao. Ukienda katika jamii zingine unakuta kuna vyanzo vingine ambavyo wameweka kabisa kwamba hii chanzo kinatumika na wamama tu kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo wanapokuepo katika hizo jumuiya, wao ni rahisi kwenda kutoa elimu katika hayo mazingira. Kwa hiyo tunathamini sana jinsia zote katika ushirikishwaji wa utunzaji wa vyanzo vya maji. Kutunza vyanzo, kuondoa kama hivi matakataka kwenye vyanzo vya maji. Haya, kama hivi vitu vingine tulivyoweka kama bile beacon unaziziona kule. Kwa hiyo jumuiya wanahamasisha wananchi, wanapanda miti, jumuiya wanatoa elimu kwa njia mbalimbali, kama kuna mikutano ya hadhara wanashiriki. Kwa hiyo lengo kubwa la hizi jumuiya ni kama kutusaidia watu wa bodi ya maji bonde la Pangani kwa ajili ya kutatua changamoto zilizopo kwenye vyanzo vya maji. Lakini sisi lengo letu ni kuhakikishia serikali kwamba maji yanapatikana kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo wamama kama hawa wanapokuwa wameshajua umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji, hata miradi ya maji inapokuepo, basi wanakuwa na uhakika wa kuwa na maji endelevu kwenye hiyo miradi ya maji. Kwa hiyo sasa katika vyanzo vyetu sisi vya maji tukiongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu, tukiwezesha tunaweza. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji, maji safi na salama, salama. Na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu, kwa gharama nafuu. Hiyo ni dira yetu, dira yetu Wizara ya Maji. Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, hiyo dira yetu, hiyo dira yetu. Mageuzi kwenye sekta ya maji ni jukumu letu sote, tushirikiane. Hapa tulipo, tupo katika Mto Ruvu, eneo la Kifaru. Kuna kituo cha kupima mwenendo wa maji, kwamba kuongezeka kwa maji na kupungua kwa maji. Kama sasa hivi hali ilivyokuwa kwenye bonde letu la Pangani, tupo kwenye kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo kipimo hapo sasa hivi kinasoma 1.16. Kwa kazi ya vituo hivi vya mtoni ni kutoa tathmini ya hali ya maji katika bodi ya maji bonde la Pangani, ili bodi iweze kupanga mipango madhubuti ya matumizi ya maji katika wadau wake ndani ya bodi ya maji bonde la Pangani. Pia mto Ruvu katika eneo la Kifaru ni chanzo mojawapo cha bwawa la nyumba ya Mungu, ambapo kwa sasa mto huu hapa una contribute mita cubic 3.5 kwa sekunde. Kama mnavyoona rangi ya maji haya ya mto Ruvu sio ile ambayo tulizoea kuiona ya kawaida ya colorless. Maji haya yanaasiliwa haswa na shughuli za kilimo kwenye milima hii ya Mwanga, kwamba kuna shughuli za kilimo zinaendelea huko. Kwa hiyo husababisha kwamba kipindi cha mvua vile virutubisho vinavyotumika au zile mbolea zinazotumika kwa ajili ya kukuzia maeneo kilimo katika maeneo hayo ya mlima kusombwa moja kwa moja kuingia kwenye ziwa Jipe, ambapo ndio chanzo pia kikubwa cha mto huu Ruvu, na hivyo kupelekea kuota magugu maji. Kwa hiyo magugu maji yamezidi sana upande wa ziwa Jipe, ambapo pia
husababisha sasa ile mizizi inatembea na haya maji na kusababisha hii rangi ya hii maji kuwa kama mnavyoiona hivyo. Bodi ya maji bonde la Pangani nafanya jitihada za kutoa elimu kwa wananchi wanaolima maeneo hayo ya mlima, kuwapa elimu kwamba watumie kilimo gani, lakini pia bodi ya maji bonde la Pangani linaweka alama za mipaka za uhifadhi kwamba tunaweka alama za mita 60 kulingana na sheria ya mazingira ili kuendelea kuvitunza hivi vyanzo. Lakini pia tumeweka na mabango yanayotoa elimu jinsi ya kuvitunza hivi vyanzo vya maji. Na pia kwenye mabango yetu pia tumetoa na namba za simu kwa yeyote yule anayeona kwamba kuna mtu anafanya uharibifu basi aweze kupiga au kuwasiliana moja kwa moja na bodi ya maji bonde la Pangani. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka. Imepunguza adha ya maji kwa wananchi, maji safi yatiririka. Wizara ya maji HECO, kazi inaendelea na mtu wa mama ndo. Miradi mikubwa ya maji inatekelezwa kwa kasi. Pongezi kwa serikali yetu. Okay. Kazi ya bodi ya Pangani kwenye kitengo chetu hiki cha maji juu ya ardhi, mojawapo pia ni kufanya tathmini ya kiasi cha maji kilichokuwepo ndani ya bwawa la nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kama kawaida hapa pia tuna kituo chetu, kipimo chetu ambacho kinaangalia mwenendo wa kupanda kwa bwawa wa maji ya bwawa na kushuka kwa maji ya bwawa. Hapa nilipo ni kwenye intake ya bwawa la nyumba ya Mungu ambako ninapochukua vipimo vya bwawa, nachukua takwimu zangu kwa kila saa moja asubuhi. Kwa hiyo ndio naenda kuchukua vipimo vyangu. Kama nilivyosema, nachukua vipimo vyangu. Vipimo vyangu navichukua kwa muda wa masaa 24 kuanzia saa moja na nusu kila siku na saa 9 jioni. Nachukua levo yangu ya maji, nikute maji yameongezeka au yamepungua. Data nayo ipata na iwakilisha katika ofisi ya maji bonde la Pangani kwa simu au kwa kutuma message. Ambao nakabidhi hiyo ripoti kila siku saa 2 kamili inafika kwenye ofisi ya maji bonde la Pangani. Tulipe bili zetu kwa wakati, itawezesha utendaji na utoaji wa huduma bora. Mjini hadi vijijini maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatika. Rais Mama Samia, asante. Kwa hiyo hali ya bwawa sasa hivi ni nzuri kutokana na tathmini tulizozifanya za kiangazi, lakini pia bodi ya maji bonde la Pangani linatoa shukrani zake za pekee kwa juhudi zote zinazotolewa na serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutoa hela za uhifadhi ya vyanzo vyote vya maji vivukopo ndani ya bodi ya maji bonde la Pangani ili viweze kuendelea kuwepo, lakini pia kutoa sheria kuunga mkono jitihada zote za bodi ya maji nazozifanya. Bodi ya maji bonde la Pangani linatoa wito kwa jamii kushirikiana na bodi ya maji bonde la Pangani katika kutunza na kuhifadhi mazingira yenye vyanzo vya maji kwa kutoa taarifa sahihi za uharibifu wa vyanzo vya maji pamoja na miundombinu za kurekodia takwimu za maji ili bonde aliweze kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Kama ilivyo kwenye kauli mbiu yetu ya bodi ya maji bonde la Pangani, utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sisi sote. Asante. Mjini hadi vijijini maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatika. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya maji, asante. Serikali yetu, asante.
Asante. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Rais Mama Samia. Asante. Wizara ya Maji. Asante. Serikali yetu. Asante. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Maji. Maji. Maji safi na salama. Safi na salama. Kujitosheleza kwa kila Mtanzania.